Bwana Yesu asifiwe, wapendwa wa Bwana, popote pale ambapo mnanitazama kwa wakati huu. Natamani tushirikishane neno la Mungu ambalo linatoka kwenye kitabu kile cha Wimbo Ulio Bora, ile sura ya 8 na mstari, tutaenda kuangalia mstari wa 10. Na somo letu kwa siku ya leo, natamani liwaguse wale mabinti ambao kwa namna moja ama nyingine wanatamani kuingia kwenye ndoa ama wanatamani kuwa kwenye familia, kwa maana ya kwamba ya kuolewa. Na binti ambaye anatamani kuolewa anapaswa fahamu hili hapa, ili limsaidie kabla hajaribikiwa aone ni nini ambacho anapaswa kukifanya na ni kipi ambacho anapaswa kukiacha kwa ajili ya kuchuchumilia utakatifu ambao utamfanya kuwa na mvuto mbele za Mungu kwa ajili ya kumtafutia mwanamume ambaye ni sahihi wa ndoto ya maisha yake. Ukisoma mstari ule wa 10 kwenye Wimbo Ulio Bora sura ya 8, inasema hivi: mimi nalikuwa ukuta na maziwa yangu kama minara, ndipo nikawa machoni pake kama mtu aliyepata amani. Sasa naomba tafakari kwa pamoja ili andiko, ili nikuambie we binti ambaye unatamani kuingia kwenye ndoa, au we kijana ambaye unatamani kuoa binti awe mkeo, anapaswa awe na sifa zipi. Sifa ya kwanza tunaona kabisa mstari ule wa sura ya 10 ile A, inasema mimi nalikuwa ukuta. Sasa hapa imetumika tafsida. Maana ya ukuta ni nini? Ni ubikira. Huyu binti alikuwa bikira, alijitunza, alikuwa hajawahi kumjua mwanamume. Sasa nyakati unakuta vibinti kana miaka 10 na ngapi kamesha danga na watu kila sehemu, kila mtaa, kila kona, alafu muda huo kanaenda mbele za watumishi, baba niombee, nahitaji kuolewa. Akana kibali mbele za Mungu, kameshaondolewa utakaso wa neema ya kibali mbele za Mungu kwa ajili ya kupata mke ambaye ni sahihi, kwa sababu maandiko yanasema aliyeungwa na kahaba, tazama amekuwa mwili mmoja na kahaba. Sasa wewe umeshadanga na wanaume vibaba, vijana, vizee, wazee na vitu vingine vya hovyo, si ajabu hata umesharara hata na wanyama, alafu unakuja mbele za watumishi, baba niombee, nahitaji niolewe. Una utakaso? Cha kwanza, kama unahitaji ndoa, hakikisha unatunza ubikira wako wewe kama ni mtoto wa kike. Lakini tunaona kabisa ile B inasema na maziwa yangu kama minara. Unakuta ni binti ana miaka 18 ndio yuko kwenye ujana bare. Vimaziwa vimeshalaliana kama bibi kikongwe. Hapa anasema anajua mimi simjui mwanamume. Umjui mwanamume maziwa haya yamerara kwa sababu gani? Kwa we ni muuaji, umeshaua watoto wa watu sasa. Kama umjui mwanamume, ina maana unataka kukuepesha kwamba wajue kabisa ujazaa, kumbe umeshaboti. Umeshatoa mimba karibu 5-6. Wewe ukasema wewe ni binti alafu maziwa yamerara. Yamerara kwa sababu gani? Yamechezewa na nani? Yameguswa na nani? Nani ambaye ameweza kusababisha hizo homoni zako zihisi kwamba huku kuna mtu anahitaji kutumia hayo maziwa? Kwa sababu maziwa mpaka yanafikia tu ya kuja kurara, ina maana homoni zimechochea kwamba anza kutayarisha chakula 1-2-3 kwa ajili ya kitu hiki. Ina maana tayari una mimba. Ukiona binti yote maziwa yamerara, kama hajachezewa, ametoa mimba. Ndio tafsiri nyepesi, kwa sababu ili maziwa yaweze kuchochewa kwamba anza kutengeneza chakula kwa ajili ya mtoto huyu aliyeko huku, yataanza kureact ili yaanze kufanya nini? Kutengeneza kila ambacho ni kwa ajili ya chakula cha huyu aliyemo humu tumboni. Halafu mda huo huo, huyo binti ambaye maziwa yameshalaliana kama mapapai,
kama maembe kwenye mti, ndio anasema niombee, nahitaji kuolewa. Halafu zaidi anakuambia nahitaji kuolewa na mwanamume ambaye ni sahihi kwangu. Tuwe serious na neno la Mungu. Tuwe serious na vitu vya kimungu. Maana tunachokifanya tunaigiza. Tunaigiza mbele za Mungu. Tunaigiza kabisa. Tunaigiza mbele za Mungu. Tumrudie Mungu, tuache maigizo. Mabinti mrudieni Mungu. Na hili nalisema nikiwa na uchungu, kwa sababu nawaona mabinti, pengine ni wa ndugu, ni wa watu gani, wanafanya vitu vya ovyo ovyo ambavyo pengine havina mstakabali mzuri kwenye jamii na kwenye taifa zima. Tunaona huyo binti amejitunza kutoka kwenye ubikira, anasema mimi ni ukuta, anasema maziwa yangu ni minara, ni kama minara, yani tumesimama, kwa tafsiri nyepesi, ndipo nikawa machoni pake kama mtu aliyepata amani. Ukiwa na vitu hivyo, binti, ukiolewa, naamini kabisa utadumu kwenye ndoa yako milele yote, kwa sababu hakuna kijana ambaye atakuwa na anatamani kupoteza binti ambaye ameanza naye, amemtoa ubikira. Kijana yoyote atakuwa anasema huyu ndiye. Na we binti, unapokuwa utakapokuwa na shiriki tendo na randoa na mmeo, hautakuwa na hisia na wale ambao pengine na, yani hautakuwa na hisia na mtu mwingine tofauti na huyo mmeo, kwa sababu ndiye unayemjua, ndiye unayejua mapigo yake. Hawa wengine ambao wameshaanza kuchezewa toka huku, ana ameenda kuolewa, ameshaondolewa bikira, matiti yameshalaliana kama mapapai, ndio huyo utakuwa na mume wako hapo, mmeoana, mnasema mmeoana, mko kwenye tendo la ndoa. Huyu yuko anakazana kufika 120, huyu anawaza mti mpapai alinipeleka spidi 800, mchicha alinipeleka spidi 200, maharage alinipeleka spidi 560, matembele na njugumawe alinipeleka karibu mita 2. Sasa huyu mme wangu ambaye niko naye, yeye ananipeleka mita 1. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vitakufanya uchiti ndoa yako, na ndoa yako mwisho wa siku itakufa. Kwa hiyo mrejee Mungu, mwe na hofu ya Mungu, mabinti, na mjue nini ambacho mnapaswa kukifanya mbele za Mungu, ili Mungu awape waume sahihi wa ndoto za maisha yenu. Mungu awaguse. Sema amen.